School in St. Thomas Aquinas. Okay. Then Mount Elgon. Now this year, peke yake, then cases 54. Yeah. Teenage pregnancies. These are secondary school. This is secondary school. They are still living. Na population. Education. Population of school, you know, St. Thomas. Need 500 only. Now to 500 students, 54 makwebu. Na Nyene na yetwa nundu ngwasia. Nena yetwa ni maoni kabisa. Aya ndupeka namba mina. Nundu pekez nene. Nyanza na Western peke yake this year mena more than 20,000 teenage pregnancies. 20,000? Yeah. Don't you confirm me? It's up. Yeah. Nabado school usuni yona wena yu kakese sisu pe syana 31 ila yi nasi ya tuungwa school 31 students katika that school St. Thomas Esune school uwa? Ni school u? Nye kwa kwa hei Kwa hei lati weta school u? Ni school u? Ni school u? Ino ni maternity ward Ambaika Mwe ya wasi yukali ni kanakana kasi yake school u katuungwa school u kasome Mwenye wa silikali. Ya. Yeah. Kana kaitabake sukulu kala ilo lonjwa. Kaito asoma mbaka mwetena wako wako siya uka vika. Niwa. Yes. But now the Atukatai. Problem ni ati. No, mwalimu uwe sukulu weno. Ya. Yeah. Nisipo oyo. Ie. Eiti kilia kese zisivike 54 ata. Kendo cha kwa kiemeva. Not the issue baani principal. Ya. Yeah. Nusi tino noto wende wa sukulu no. Siya secondary school. Mwenye mwono sukulu ino siya etu. Ie. Mwana nete ina na umwe. Principal wa yuma ka sukulu kanini. Ya. Yeah. Kasi yana di yana di mwe. Ie. Aidea ka control school ya. Siyana atano kana ngili umwe. Ya. Yeah. Weza kutia yunde umwe nagila uendezi. Ya. Yeah. No usiyo kete anima yuila rangzi. Okay, the principal with a control as Yana Maneli, Manada Drew, Casilla. Oh, like in the tea, and with the one who is in a TSC, we have a promotion. Okay, we cannot confirm. Okay, can I'm principal? We book, no, I book at the car, we book, and we cannot confirm. Yes, but Sano, on either tea, what I book? No, Mbaka to get Gilanatando. Can our school mine win a dinner? Win a dinner. Pena dinner, Monena Mono. Stan, I like it to us, Roma. Twe school in you taetu ali mama itu maka hakuna mama ya role models kwitu yes. Kwitu ili taetu ali mama itu maka meda ame role models yeah kwa une ngosa ni gwai ila siana sio kai bikembao siana ngito school we mwe namba ibaza itano siana ona itatu ile ni ziana edie pakeda ona... pakeda pe konzani yeah ni ukolia kana kambe kaitabie school Kakele kaitaba na kakada tu kamba uga itaba kakabati na as anis kwa vodi iya yeah. Uo bo na tina leaders na tina leaders stano tuinena vodi chair wa school uino na principal na principal wa maile kutha me arrested yeah yes anwas maile wa kwata PCA yes we should be arrested kwa nini hii shida hiko kwa shule eno maile te kuiki wambini kwa kulo makulio alimu wasu maile te kuiki wambini siku nangani star this is very serious hini siyana situ In the future, ya siyana siya etu. Yeah. Mbwa mbwa tuweka, we mwalimu ba skulu. We board chair ba skulu. Kwa nindo, skulu uzuma wa ino wame kutano. Alimu ma skulu uzuma, itabie kana kambe kakele. Mae makumba na emergency meeting. Kwa gana na mbwa gulia, igulia very sensitive. Na negulia kaslimu. Yondo ni omu hundo magaba. Mwesha ka skulu, every time. Mwenye adimawa? Mono, tuwazi hawa mono kaya tu ya ito.
na you igez a zee ibidile ba. School is with a matron. School is with a matron. Lasma. Is with lasma. So igez a zee matron. No. Is a leva. No. Ni accumulative. Yeah. Tig with our cocoa. No, no, no. Ni accumulative. Kuba January. Tiana is with zita. Cause you come as or corny. Siko maanzo kone, no, day school as isu kaa yenuka. Day school, day school. Siyana siye kwenuka. Day school. Nye nene soma yetu day school by the way. Kukondro siyana siya day school. Ne difficult. Ne ngumu. Ne vina kwa adimo kukondro siyana siya day school. Neke, ne kwedi akana kwe laka umaskulu kenuka. Yundwe seka between saa ike nuka na one kwa chaka yoka school. Kwe siyondo kekweka. Chuu, siyana isu mbingi yiko maanzo kone, sita yiko mbo yetu wa sokone. But this is a boarding school. Ah, you do it in a moment. Eh, connect it. The boarding, you know. To the case, you know. The principal, no, yes, Yana, and the school, you get a cook on the way to Galicosia Kangunda. Or naturally, to that to Tunatavia. Yes, with their 2 minute missive or watch the Tunatavia. Now, Mamma, but a border and Mamta. Now, principal, no, there's school in the boarding. Or say, oh, really, to do that to Ella, see, Madua, Tiati, Amy, Nandasia, no, see, and you. We are along with the principal. Yeah. Iko my bus school di kwenda yenuka yeah maya sema ina pesa mewa ikiye rambi siana sieni siki wa rambi somo no the principal we na concern ya gana yes okay na gana kaibendo atabia stano principal kumweta mwalimu okay stano gana kaibendo atabia mwalimu edha akene tum meiko mwalimu nuno ni toto amina na mwalimu tuke kwasi ni all you kwa cheno kite three girls then non you got no three girls kekit kakambe na zia ni zia na zia high school kambe kekit mini elati mini na zia dos ndo kumbe wala neki ya mini onna poki ko be mini ko da we get mazi I don't rise again mini aya mazi mini ya bigabu ndo abiga kele tukuku kaka unaona na ni kwa cha around saa 3 kaende de bakombe na come meet a number, you must say. Get out, number two, So, I'm not talking to the parents. No, mbaka tuitekela nekana. Asyai alimu wa mafeilete. No, weze alimu ni mwame kala ibindela ya sana siyana. No, mbaka tuitekele kana. As parents, idieta asyai. Yes. Netuba lokete. Yes. Uwe hii ino asyana. Mokamba asyati. Kedhi ya chuma na siyande na mewa. Uwe, yes. Ne... Paika na kana adio thoki ya baaya school mono. Kendo keeka umona choba anza vya mosia hii. Yeah. As parents, natika na kaa kele tukee koka. Inde nondo kaa na kaa kele tuiko katilela wa masomo ya laka itaba. Na niko vulnerable. Yes. Yes. Ewa kaa na kaa kele tukee itaba masomo mako ni matilika. Yes. Kane naene na mosia hii tane mundu muka. Yeah. Teke kwa ya siyana teisioni ya maeyo. Yeah. Stano keza nye nae, iwe ndio nwa maeyo. Weza wewa gogo na ndikuona. Nye ndia ye mundu museo. Ndikuona, kazilimu. Nye ndia ye mundu museo, by the way. I know. Ende nondo waka uwa ngangoi. Kebe tijuja anasia kaoma uwe. Ona mueta ama uwe mana. Chine binda yu ndio ndio kuna uwe. Kaoma ye mwingi. Sama hiyo kuna ya mwezo wakuniwe kila zikio. Nye ndi. Yani weze nye onajiwe zenye mamia mbea anuwa mbwe. Ukwenye wa mundu usuni ziazi, mamia imbea, ukwenye kwa kwa we mwana. Yes. Ukwenye nengu minana nagu, nga mwe ya. Ine, nga mwole etu wabika munga mwoyi. Aka mbea tuwa wabika na tuwa wabituka. We, mbetu kese, okay, nye, daddy, ndia ndia mwona neza. But mabroma mbea, daddy au ziazi ya manu ukaya. Utemu kite. Utemu nenye. Yes. Ukaya. Eitho mana, ukamana nungu. Nina adela. When we sister no, when we sinye naso ma college onandeki ya mubutu. Nelili kana mudhe nyomwe, nga ngoi woki ya ilobi, ndese kana ya uketa ilobi. Nane kana wakwa ngo wakwa. Adiri ya mubutu. Ngie kana na kazi ni wakwa. Na kazi ni wakwa ini weki ya mubutu kumatele.
Yunye akita ngole la mebuto yake nundu etu ya nene. Ngekia. Na mo deno manga ngoi ya thande kate report. Ilobby. Ba ilobby. Aba town. Ba Nairo. Aguye wiyope. Ah oko mbaka nomba wewe. Bala teka la kwa ngo wa kwa. Oko mbaka nomba. Ah mede ya nago. Aguye wiyope zere mubuto. Stano neneke ya mubuto kwa kwa. Kola woni me. Ndani neneke ya mubuto ngeto kuma. Ne kwa kwa. Bezi aguye wiyope. Yes. No, you are beating. Pege ndo kitha beating. But you are seeing what? Ah, zito mwa kwa jibu kwenda. Siyana kani zani. Cheko, siyana. Uwa na kana kaili uu, na kaya kani zani. Cheko, the chesiyana. Kana kietro, mam. Kana kietro, mam. Ni wa mina nako. No, no, yu ne ambikame ye lifestyle ya siyana siyae. Kweki ya mebuto. Ne ambikame ye lifestyle. O, yu ndo mnyumye siyanani. Eke vyangwela ye kietro ne kana kako. Ni decent. Ni decent. Kana kuke eke ya mebuto. Kila keke tuwa ni uloke ke t-shirt, ekuye ke tagetimba. Yes. Nyendiye zemu inie kwa kuki ya ziana siyo na nye ketimba iki. Wana mbuto kegeke. Izi ana be mwambe tuwane nge malusi ya na ketimba ki nane muno. Be wakecha kwa. Siyana siya skulu ikuye tagetimba ki nane be wakecha kwa. Ndoto ziona vangyo. Yes. Siyana siya skulu. Tila vena mwingi muno. Siyana siya skulu. Stano siyana siya skulu. Siyana nondo nane be wea kwa. Let's get serious. Na mundu ome amino sisi ya kabumbu ona kaani keyo mbaka hake na kathanzu katemwa. Kando papa ndoku. Ne wabita nako. Mosia isi isi ya kana kaa kukaa kele tu. O sisi wede ya mwana omwe juo wabai wambi ya kuimo. Okay. Kaya mwana ande taamwana no hiko na mwana bala watoneka. Yeah. Kaiko vechasiana. Ela ishu ya tuiki ya mwuzi ni wabira school no problem. Unosi ya mbeye. Na mwuzi ya mwana wako tiwa okono. Mwuzi wabitu school mwabi patwa. Wabira mwuzi ni. O yede ya kana school kaya okono. Na kwa wakaba ano mba kaya okono. Kaya okono. Na kaa kuna school mwuzi ya isa school. Ni mwuzi ninyo. Ishi no people. Binini nitakuamisha kwa shule. Okay, another thing. I see a lot of Bukuma. Astano, Kaslim, Justice, to me time. Time, Siasiana. Tunene na Siana. Tabiakana, Wabuka, Miaka, the Ano, na. Tabiakana, where Kether, we kill it, one, be all quite a period, it a kill it. Wadoka, the Mana car, quick, and a car, quick, and a car, quicker. We never remember what it time to get up. We've been so busy. You said that I don't know what I'm going to talk with. Aya, I don't know what I'm going to talk with. Negro, I get a heavy work, get a man and a cock. Yes. Stano, Stano, Tezi, Wake, Yamundo, Kimana, Nagoko, Ben, Gawem, we to with Yazi. I went in Azi, what Dambania Gale to Nimaduana. Yes, so we saw them getting a gale to you. No, I didn't want to get another better gale to you. No, I didn't. By the way, issue is a eat to ten. On a drago, you ask. No, I didn't want to eat your tea. Kiki kombeni. Eka zilimu weta. Ni klasit. Ni wana nye chiki kombeni. Na nye usa kumafa mbaka 8. Na nye usa chiki mbakulini. Mbakulini. Kumanisha. Kumanisha. Iti lasma. Iti lasma. So, nye ila wewe haba in the way. Cheza kwa neka. Mbakulini. Ile mbakulisi ya vuru.